vi. Baba, baba. E mko ya wa. E vema. Mweke shule. Shule. Eh. Ukafanya nini? Kasome. Shit. Hivi mimi siwezi nikasomesha mtoto wa kike. Ni hasara tu. Ungekuwa mtoto wa kiume wewe ungekusomesha. Wewe unabidi uolewe. Staki. Eh. Staki. Nakwambia utaolewa. Staki. Nishakula advance. Staki. Utaki. Utoka, utoka, toka, toka. Staki. Unatangulia stendo kati na wewe nazo mimi. Toka. Ndani. Ndani. Dani! Somesha mtoto wa kike mimi. Mazinduna. Eh? Ah, cha msingi na cha sekondari. Tuacha chuo kikuu. Wewe ulimwacha mtoto kama ukoona wewe ni bora kuondoka na achia mtoto. Oh, ukasema unaenda kwa mama yako. Basi na mimi ngenda kwa mama yangu. Nini mwanao? Na yeye ngenda kwa mama yake. Sasa sikiliza, kama uliniachia, mimi sina muda kusomesha mtoto. Kwanza na mpango wa kufungua ba. Nimemfikiria mtoto wangu awe pale tayari. Eh, hey, reception pale. No, I'm sorry, a counter. Auze vinywaji, apige mahesabu. Ah, mimi sisomeshi mtoto wa kike. Ungeleza. Mtoto wa kiume, wampeleka shule. Mtoto wa kike, wamwacha nyumbani.
ukisomesha mtoto wa kike. Sasa niambie kitu kimoja. Mwanangu ukisoma vizuri unataka uwe nani? Nesi. Ha! Mimi mchumisi. Ha! Umchumie babako? Eh. Wewe unajua kuimba? Eh. Hebu niambie nisikie. Niambie kwa sauti kabisa nyororo ile yenyewe ile. Hebu niambie nisikie. Watoto wa kike. Mama. Babale ya mtoto wa kike. Sasa. Umepewa Ehe. Ni mtoto wa Korea. Na mimi namaliza kurasi hapo. Wakina baba nyie. Hata mkinywa pombe kumbukeni watoto wenu isiwe sababu ya kuwasahau. Hata pombe zipo kila siku basi mtoto aende shule.